Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Ahi Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya punda. Kuhisi mtu yuko mashakani. Utaficha jambo linalokusumbua. Kuna muda utakuwa mkali na wakati mwingine utakuwa mpole. Hutozoeleka kwa haraka kutokana na mabadiliko yako ya kila mara. Utaacha kitu kwa mtu. Moyo wako utashtuka. Unachokihisi kinakupa mazingatio ya kweli kabisa. Utajihisi mwenye nguvu. Ila utaingiwa na unyonge na hali ya kukatishwa tamaa. Mwanzo huu wa mwaka ni wakati sahihi wa kufanya au kutenda ulichokipanga na chenye heri na wewe. Utapatiwa nafasi ya matangazo na fursa zinakuja kwa mpangilio. Mtu atakuchekesha hali ya kuwa upo kwenye simanzi. Upo katika mpangilio wa mabadiliko. Mdudu wa rangi ya kijani atakujulisha kuwa utekelezaji mkubwa unafanyika katika namna ya utetezi kwako. Hutakiwi kuogofya tena. Nyota ya Simba. Harufu ya kitu itakujulisha jambo. Mtu anahisi unamchukia kwa matendo yako unayoonyesha kwake. Mambo mazuri yanakuja japokuwa unajihisi hujiamini. Kuna muda unaweza kujikatisha tamaa wewe mwenyewe. Kuhofia hasara au anguko. Utaugulia hali ya maumivu. Kuhisi utakuwa sawa ukipata nafasi fulani. Mtu atakuambia siri kwa kificho sana. Kuorozesha vitu unavyotaka kuvifanya. Kumsogeza mtu katika hali ya kiuchumi. Mchango wako ni mkubwa kwa watu. Hasa ukiamua katika hali ya kujitolea. Ila kwa sasa umepatwa na hofu. Kutokana na jambo lililowahi kutokea. Kuhisi kitu kinachotaka kukurudisha nyuma. Mambo yako binafsi kiutafutaji yatakufanya uwe sawa. Nyota ya Mshale. Kupokezana na mtu au watu katika kufanya jambo kwa wakati. Kufika sehemu mara kwa mara na utakuta kitu ambacho hukukitarajia. Kutamani kulala sana mchana. Kuboresha nafasi yako kwa mtu. Utahitajika kuwa mvumilivu wa kitu. Kuna mambo mengi yanawekwa sawa kwa ajili yako. Nyota ya Samaki. Kuvutiwa na kitu. Utapata maana ya jambo ulilokuwa unaliongea bila kujua. Kuepukana na mabishano. Kuhisi mtu amekuandama sana. Epuka kumwekea dhamana mtu. Kwa sababu itakuwa tatizo kubwa sana kwako. Unachokiamini kinaweza kisitimie. Utapoteza pesa nyingi wakati huu. Na hata watu uliokuwa unawaamini. Jambo la ushirikiano litafikia mwisho. Nyota ya Nge. Utajipanga kwa mengi yenye unataka kufanya. Utajipa ujasiri zaidi wa kuweza. Kukanyaga kitu cha hatari ila hutodhurika. Ikiwa upo kwenye masomo utafanya vizuri. Na kwenye kazi kuna ukubwa utapatiwa. Mambo ya kifamilia yatakuwa sawa. Jambo kubainika. Utasifika kwa jambo. Unaloliombea lenye heri litakuwa na matokeo mazuri. Nyota ya Kaa. Kujipa ujasiri wewe mwenyewe. Utashikamana na mtu vizuri ikiwa hukumdhania na hukutarajia kuwa na umoja naye. Mtu wa mbali anayejua thamani yako na haachi kukutafuta. Utashindwa kuelewa umri wa mtu kutokana na matendo na muonekano wake. Jua kumulika sana kila unapokuwa umekaa au kutulia. Itakujulisha utapitia nyakati ambazo zitakufanya upate mwelekeo mzuri usiotarajia. Mtu ataonesha ushirikiano mkubwa kwako. Utakuwa na tahadhari kuhusu uaminifu katika jambo muhimu sana, hasa kwa pesa au siri. Mtu atakuwa muwazi sana kwako. Utaambiwa jambo la kiundani zaidi. Kufahamu kuwa bado una umuhimu kwa mtu. Nyota ya Ng'ombe. Mipango yako mikubwa ni kumiliki. Utahisi mtu anakufuatilia. Ujumbe wa mtu utakushangaza. Unachokiwaza kitafanyiwa kazi. Kuhisi kitu kipo karibu au kinatendeka. Kuacha kuwaamini wakushi baada ya urongo ulioambiwa. Katika familia yako utapata habari njema mwanzo wa mwaka huu. Hutosumbuliwa tena na jambo fulani.
Nyota ya mashuke. Hutokuwa mwenye kificho. Mara nyingi utakuwa muwazi wa kusema ukweli, hata kama umekosewa au ukitaka kusifia kitu. Kuendelea kujiweka mbali na mtu. Kuna funzo unalipata na kuweza kuamua jambo hata lenye ugumu. Kutokea kwa jambo litakalo kutanisha watu wengi. Mtu atakuzoea kwa kasi sana. Hutotaka kuhisi tu, ila utataka kuthibitisha. Kuzingatia jambo la maendeleo. Nyota ya mbuzi. Kusifiwa kwa utunzaji wa vitu. Utaipendezesha sehemu. Utafanya kitu kwa mpangilio mzuri. Mtu anaona mabadiliko yako sasa, kwa kutokaa na maumivu tena. Utaamua kusamehe na kusahau. Utazingatia sana malezi. Mbuzi. Uzazi uko njiani kukufikia. Yaani kupatikana kwa ujauzito au kupata mtoto. Mpango mzuri unakuwa sawa sasa. Utahitajika kutumia chumvi asili kusafisha mwelekeo wako wa sasa na kupata mng'ao wa kupokea vilivyo vizuri. Nyota ya mapacha. Kufanikiwa katika masomo yako au jambo kubwa. Kufuatilia kitu mtandaoni mara kwa mara. Safari inawadia kwenu. Kwa upande wa wanaume, kuna uwezekano mkubwa wa jambo la ndoa kutimia. Kitu bado kipo akilini mwako. Unahitaji kutekeleza. Kuhisi mahusiano ya kudumu yana nguvu zaidi kwenye maisha na huleta baraka. Hivyo unahitaji kuhararisha. Mtu anapokea kwa kila unalomwambia. Mdudu kuanguka chini kwa kutoka juu, kisha kukimbia kwa haraka. Ndivyo adui atakuwa mbali na wewe. Kwa baadhi yenu mnapaswa kuyaepuka majaribu yanayojitokeza mara kwa mara kwa watu ambao si wema kwenu. Kuwa makini katika jambo la pesa. Unaweza kukopesha pesa na usirudishiwe au usiipate kwa wakati. Kuna wakati utakuwa mwenye kujikumbusha mambo ya zamani. Nyota ya ndoo. Kumhoji mtu kwa akili. Kumpa mtu ushuhuda wa kitu. Utapata safari nyingi kuanzia sasa. Utaahidiwa jambo zuri. Wakati wako huu utajihisi amani. Ganzi ya miguu kuisha. Kukutana na paka mara kwa mara, kila uendako sehemu. Anakujulisha tu kuna vizuizi vinavyofunguliwa kwako. Utasita kumwamini mtu. Utatumia pesa nyingi kwa jambo au kitu. Hekima yako itakuongoza pazuri. Nyota ya mizani. Kupata ishara ya tahadhari ile unaweza kuipuuzia. Mtu anaonesha mabadiliko kwako. Kufahamu uwezo wa mtu uliojificha. Kuongea kitu kwa masihara lakini kitakuwa na taharuki kwa watu au mshangao. Kuidhinishwa jambo kwa urahisi hasa suala la mkopo au kitu. Kumaliza mambo mengi kwa wakati mmoja. Mtu wa zamani atajirudi kwa masiku yajayo. Mtu huyo ni ambaye ulishawahi kuwa naye kwenye uhusiano wowote. Utabiri huu unatoka kwa Ahishamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Ahishamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.